Huku msukosuko wa moto shuleni ukiendelea nchini, wadau mbalimbali wa elimu katika kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kutoa mapendekezo tofauti ambayo huenda yakapiga jeki juhudi za serikali za kukabili tatizo hilo la moto shuleni. Alex Wekesa na maelezo zaidi. Nyingi ya shule ambazo ofisa vya moto vimeripotiwa ni shule za upili, ikiwa ni wiki ya pili tu baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa tatu. Askofu wa kanisa la Jesus is Good Shepherd Pentecostal Moses Lutomia ameitaka serikali kupitia wizara ya elimu kuwashirikisha viongozi wa dini shuleni ili kuwasaidia wanafunzi kumja Mungu na kuepuka maovu shuleni. Taifa letu limekuwa na maafa, maajali, mambo mengi yametukia. Tafadhali wa Kenya, tumurudie Mungu na tuombee shule zetu. Nashukuru sana. Upande wake, Daktari Isaac Misiko ameurai wazazi katika jamii kurejelea majukumu ya uzazi ili kuwapa wanao maadili bora. Wazazi, sisi wazazi ndio tuko na problem ile inaleta mambo ya kuchoma hivi yule ya kufanya hii mambo yote. If you take your child kwa sababu umemleta, umemlea kutoka nini utotoni, umempitia mpaka kwa kanisa, amebatizwa kwa kanisa, hata kanisa inakaa lakini amebatizwa, yeye ni Mkristo ama Muislamu, kitu gani kinafanya yeye achome shule kama yeye anajua kwamba nini Biblia ama Qurani inasema hivi? Na hiyo ndio maneno yale ambayo mimi ninaona. Kadhalika, Philip Wanyonyi amesema kuwa iwapo serikali inataka kumaliza tatizo la mioto shuleni, wasimamizi wakuu wa shule zilizoathirika na mikasa hiyo ya mioto wanapaswa kukabiliwa vilivyo ili kuzipa mianya ya visa vinavyoweza kuchochea kuenea kwa visa hivyo katika siku za baadaye. Tukitambua ya kwamba kuna wahusika wakuu katika uchomaji wa shule, na hawa wahusika ni wale ambao wananufaika na ile mijenga ambayo inakuja mpya kujengwa katika shule. Tusipotambua hao watu, bado tunaendelea kuhangaika na madome tunaendelea kuchomeka. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.